Tulijitayarisha vizuri, hatukuwa tunataka Ethiopia watushinde kabisa. Tukafanya kama teamwork na tukaenda pamoja. Mimi kushinda medali ya dhahabu inamaanisha vitu mingi kwangu, kwa sababu kama nilikuwa defending champion na kudefend hiyo title haikuwa rahisi, na vile nimeweza kudefend niko na furaha sana. Personally, I think preparing for London World Championship, need to be ready to defend my title that I've won 3 times. If I be lucky enough to do it 4 times, I'll be great.